UDA wamkosoa kinara wa wengi Kimani Shuba. Balaa baada ya mvulana aliyevaa sare za kisichana kwenda kisiri katika shule ya jirani kumtafuta mpenzi wake. Shalini Ruto apokelewa kwa tathma kuu akiwa kaunti ya Kisumu. Francis Atwoli achaguliwa tena kwa mara ya nne kama naibu wa rais wa vyama vya wafanyikazi ulimwenguni. Gavana wa Meru Kawira hofia kung'olewa mamlakani baada ya kutofautiana na madiwani wa bunge la kaunti. Ujambo mtazamaji, popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Bliss TV. Jina langu ni Miriam Mutisia. Wabunge wachanga wa UDA walalamika kwamba kinara wa wengi hawapatii sikio wanapokuwa na matatizo na kumtafuta. Wanamtaka Ruto kuingilia kati na kutatua swala hili. Kinara huyo amepuuzia mbali madai hayo, akasema wabunge hao wanafaa kufahamiana na ratiba za bunge kwanza, ila sio miemko. Mwanafunzi wa kiume wa miaka 18 wa shule ya upili ya Gatudi avalia sare za kisichana na kwenda shule jirani kumtafuta mpenziwe. Mvulana huyo alishangaza wengi na alipogunduliwa alichukuliwa hatua na kitengo cha usalama kinaendeleza uchunguzi wao. Binti ya naibu rais aliwasili katika kaunti ya Kisumu na kupokelewa kama malkia na umati wa watu na viongozi wa kaunti katika zoezi la panda miti. Francis Atwoli alichaguliwa bila kupingwa na wajumbe 2000 katika kongamano la tano lililoandaliwa nchini Australia. Kongamano hili la ITUC linajivunia wanachama wa zaidi ya watu milioni 200 kutoka mataifa 163 duniani. Gavana Kawira hofia kung'olewa mamlakani baada ya kutofautiana na madiwani katika bunge la kaunti tangu kutoa mamlaka. Madiwani 67 kati ya 69 walioidhinisha kutimuliwa kwake wanamtuhumu katika ukiukaji wa sheria za kaunti. Sheria wanayomtuhumu kuvunja ni sheria za ajira, uongozi, uadilifu, sheria za mamlaka na haki za bunge. Pia usimamizi wa pesa za umma. Kwenye michezo, Ujerumani yalenga mwanzo bora mwaka huu katika kombe la dunia katika kundi A. Mabinti wanaanza kujitosa katika mchezo wa puli. Senegal yakerwa kwa kukosekana kwa mchezaji wao maarufu Sadio Mane kwa kombe la dunia mwaka huu. Basi walivyosema Waswahili, kilicho mwanzo hakikosi mwisho. Nami sina budi ila kutamatisha habari zetu za Bliss TV. Langu jina ni Miriam Mutisia.